Sasa mimi nachoka, tunachoka na hii kugojea waizi. Sisi usiku aturaragi. Waizi. Avocado wanatuchokesa kabisa. Usiku tunarara tukihahuka. Eh? Tunarara atuone usigisi. Tukisikia panya na panya huko kwa kabati nywe. Tunastuka, tunafikiria ile avocado inakuja kusukuliwa. Hiyo gardenia si wera, hii gardenia tiwera, mida kitu tuiko nini nae, ni avocado. Avocado ndio tunalilia sana, kwa sababu ndio ina... Na hiyo broka ya barabara, iondolewe. Atumitaki. Hao ndio wanatushokesa sana, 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 sana. Kwa sababu hao ndio wanaweka waizi. Mtoto wako akiambiwa kwenda tafuta mikorofea huko ija ija, unilete. Akikosa mtu ya kununua huko kwa barabara, hata niiva. Sidio? Mwambie matuondolee hiyo katakataka ya barabara.